Harmonize ilitangaza kuachia ngoma mbili kwa mpigo double release, na tayari yameshaanza kufanya promotion, ambapo Konde Gang kupitia page yao ya Instagram wameweka kipande hiki ambacho kinamuonyesha Harmonize akiwa na manager wake ama mpenzi wake Kajala, na hapa wanacheza moja ya wimbo ambao unapatikana katika hiyo double release ama hizo ngoma mbili, unaitwa Nimelowa. Challenge ambayo wameanzisha kabla hata ya wimbo huu kutoka, na kwa maelezo yao ni kwamba wimbo huu utatoka siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni siku chache tu zimebaki kuelekea kwenye hiyo siku ambayo Harmonize atatoa hizo ngoma zote mbili kwa mpigo. Sasa inaonekana kwamba wanataka watu wacheze kwa style hii. Hii ni challenge ambayo yeye na Kajala wameianzisha kupromote wimbo huu wa Nimelowa. Nadhani TikTok huko itafanya vizuri pia, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo watu wengi wamekuwa wanapenda kuonyesha hizi ama kufanya hizi challenge na kuzishare huko, kwa sababu TikTok ni mtandao ambao umekaa kwa namna hiyo. Hata Instagram pia unaona kuna watu wanafanya, lakini sio kama ambavyo pengine TikTok ilivyokuja ku take over na kuwa na nguvu kubwa sana. So hii ni challenge ambayo Harmonize na Kajala wameianzisha wakitaka mashabiki zao waanze kuifanya kabla hata ya wimbo wenyewe bado haujatoka. So umesikia tu namna ambavyo una sound huo wimbo hapo kipande kifupi sana. Nadhani pia utakuwa na matarajio yako, kipi ambacho unakiwaza baada ya kusikia hicho kionjo tu. Kwenye wimbo wote unapata dalili gani? Unadhani pengine utakuwa na wimbo mkali kiasi gani? Hapo kwenye sehemu ya comments.